Bwana atukuzwe, nimebeba huyu hapa. Bwana atukuzwe. Na huyo ndio anaofuata. Bwana atukuzwe. Ni madadangu wadogo wawili na wanampenda Kristo. Kwetu kila mtu anayeokoka, pastor, Bwana atukuzwe. Tumebarikiwa na hiyo baraka ya kwanza. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi vita inapotokea. Bwana atukuzwe. Maana kila mtu ni askari anekubali. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nataka huyo mdogo ndiye atatusalimia na atabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Penina Njiro na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Sara Wangoi. Nimeokoka, nampenda Yesu kufikisha wakati huu. Unajua kuna wengine wangetamani kuona siku ya leo tujapatia Mungu kitu bado alifikia wakati. Kwanza tunafaa tufurahie na tumpende zaidi. Amen. Na pia nimefurahia kuwaona mimi si mgeni kwa hii nyumba ya Mungu, labda wengine kama pastor na wife au ndo wageni kwangu na huyo mwingine, lakini hao wengine ni wenyeji na wajua, na Mungu awabariki. Amen.